due to the lack of electricity in the market for a long time. The traders have called on the Kajiado County government to intervene. This happens as some parts of Kenya continue to face blackouts. Tuko na shida moja ambayo tunapitia hapa ya ukosefu wa stima. Stima ilikatwa siku ya Ijumaa na tunaambiwa ni bill ya Kenya Power ndio ilifanya wakate stima. Na sisi tunalipaga ushuru every day. Nalipa 30 pop ila kibanda. Na ukizunguka hii soko inakuwa na vibanda zaidi ya 2000. Sasa ile pesa tunalipaga 30 shillings. Tunashindwa inafanya kazi gani kama stima hatulipiwi na county. Naitwa Juria Karaja. Ile kazi nafanyaga hapa nafanya kazi ya typing, printing, lamination na na kazi ya ma agent. Sasa nilikuwa naomba serikali ituwekee gai, ituwekee sora. Juu sasa hii mashini zikizima mimi nabidigi niende home. Mimi nimekuja hii soko kununua vitu, hata sioni vitu paliziko. Ile ngiza iko hii soko ya Ngong. Hata mtu aoni vile atanunua. Sasa ile hata leo nimekuta wameyakisha hata kando. Hiyo kando ndio ninaangalia, ndio ninunue.